jinsi ya kuinua uchumi ya hawa vijana na biashara ndogo ndogo ambazo ni zaidi ya milioni 3 katika Mlima Kenya. Mpora kuri. Ongea. Haya. Wananchi, wananyuke, hamjamboni? Hamjamboni tena? Basi, kwa majina ya Mpora Aburi. Mpora Aburi, Muibo Isaka Community, nimetoka upande wa Meru, Nyambene, mahali tunalipa kahawa, mayanchai na bebe. Yangu ni kidogo, ndugu yangu mkubwa yuko hapa, Ila Molo Ndinga, ambaye Kenya mzima usema yeye ndugu yangu, lakini aliyejua baba mtoto ni mama, ni kweli mwanangu. Yangu ni kusema kwamba sisi wa Kenya tusikizane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu mimi ninamuelewa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulianza na yeye 1990 kwa kijana mdogo, awekwa ndani, nikaumbizwa, nikafanywa kila kitu. Ndio huyu iko miguuni mwake. Mwaka wa 2013 nilisimama na ODM, nikaingia nikiwa MP katika Eastern Province na ODM. Wakati ule nitoka kwa miguu yake, nilienda kule nikapiwa teke. Sasa nimerundi tena na nitarundi tena. Kwa mimi mzee, tutafanya kazi pamoja na wewe, na sina vita na wewe, na tumesema sisi wa Kenya, number one, lazima tusupport serikali yetu ikiongozwa na Uhuru Muigai Kenya, kwa sababu hii ni serikali tamu. Haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na mata wala kama kamazi. Uwe wewe ni Meru, uko kwa serikali. Uwe wewe ni Mkamba, uko kwa serikali. Uwe wewe ni Turkana, uko kwa serikali. Uwe wewe ni Mluya, uko kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenya. Kwa sababu mimi naamini pia kwamba, na bwana Mlili nipa nafasi kidogo, kwa sababu wa Meru anakupenda. Hebu mpigieni makofi mtu. Anakuja kwetu wa Meru, anampenda sana. Eti ya kwamba serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, na mimi naongea nikisimama na miguu miwili, mwaka 2013 mpaka 2017 ilikuwa ni 50-50. Uhuru alikuwa na 50 yake, William alikuwa na 50 yake. 50 ya Uhuru Muigai Kenyatta akampatia Meru kiti, akampatia Meru ingine, akampatia Mukalenjin kiti, akampatia Mombasa kiti mbadala, akampatia kule kule Masaini akapeana kiti kwa Topiko, kule kwa Turkana akapatia Munyenzi, kule kwa Luya akapatia Wamalwa, na hapa Kikuyuni akapatiana, na akaoa Kenya mzima vile ilivyo. Upande ule mwingine alipopewa, hakuna Meru alipata, hakuna Kikuyu alipata, hakuna Mkamba alipata, hakuna Mkalenjin, hakuna Masai alipata. Yote ilienda kona moja. Ndipo tusema kwamba lazima tuelewane. Bendera ya Mount Kenya isimame. Mnakubali hiyo? Bendera ya Mount Kenya isimame. Na tunasema kwamba yule anatukana Uhuru, sisi wametosema kwamba mutamaki ndaruma wa nema. Mutamaki ndaruma, mutamaki hatukanwi. Lazima tumpe heshima. Ndio wewe uweze kuheshimika. Na nikiwa Mpora mtu hapo nasema kwamba sina vita na mtu, vita yangu ni moja. Eti ya kwamba sisi ngema, sisi watu wa Meru, sisi watu wa Embu, sisi watu wa Kikuyu, sisi watu wa Turkana, sisi watu wa Masaini, sisi watu wa Samburu, tutaenda wapi 2022? Ndugu yetu, mtoto wetu akiroho kwa ile kiti, kujipange mapema. Na kujipanga ni mzee huyu wa mbele yetu ambaye ana vita na mtu yeyote, na atalipisa kisasi yote, ataunganisha Kenya mzima vile ilivyo, ambaye Raila Amolo Odinga. Na kuna shortcut, tumemaliza. Kwa ni wongo?
Na mimi nimemaliza hiyo story. Well done. Ndugu yangu sina vita yote kuanzia leo nafanya kazi na wewe. Kuna chama yetu tumefoma kule Meru ya kuondoa wakora. Na huyu ni member pia hata simio wakora. Chama yetu inaitwa nini? Inaitwa nini? Inaitwa NOPEU. National Honorable People Empowerment Union. Na alama yake ni ngazi kwenye mwanisho kawenda kutoka chini mpaka juu. Na hiyo chama kwa Kimeru NOPEU ndio una kwa NOPEU. Tunasema harambe sana NOPEU kwa sababu harambe NOPEU. Ndio mkola NOPEU. Mkola wa maji NOPEU. Mkola barabara NOPEU. Weka mkono sana. Weka mkono. Asante. Shukrani Mesha. Shukrani. Mungu awabariki. Thank you so much. Aya, ndugu wangu. Mimi nasema anainuka. Anga lida akatoroka.